Habari ndugu watazamaji, leo tunaenda kusoma Excel kwenye upande wa basic Excel function. So tunaendelea na function kama horizontal and lookup function. So tuje kwenye Excel yetu hii hapa, tuna baadhi ya data, so tuna discuss horizontal and lookup function. So start with horizontal lookup function. So ngoja niweke hivi, naandike horizontal lookup function. So horizontal lookup function ni function ambayo inarudisha data zako kwa mfumo wa log. Yaani inarudisha data zile zile ambazo umeziandika juu lakini kwa mfumo wa log. Sasa tunasema horizontal lookup function is the best and accurate function kwa sababu inakusaidia kutrace data kwa haraka. Kwa mfano, let's say hapa hizi ni country, ni copy, ni paste hapa. Alafu huku nina months. Let's say hii column niipe months. Sasa katika kuipa months hapa, let's say nirudishe katika yake ya kawaida. Let's say hapa months zinajulikana, niandike tu maybe January. Sasa ninahitaji kupata data za Januari kwenye upande wa Tanzania, Ukenya, Uganda, Malawi na Msumbiji. Pia nitahitaji kupata data za Februari, Machi na Juni. Sasa ili kuokoa muda, hii horizontal lookup function tunaweza tukadili na country na Januari, lakini hizi data za Februari, Machi na Juni tukazipata the same. Angalia inavyoenda kuwa. Tanza na equal sign. Then nitaandika horizontal lookup function hii hapa na double click na highlight Januari, naweka koma, alafu na highlight entire table yangu yote. Then naweka koma, alafu sasa ninakuja ninaangalia Tanzania ipo katika row namba ngapi. Kutoka country ni row ya kwanza, Tanzania ni row namba 2. Kwa nita click namba 2, alafu nitaweka koma, nitaweka 0. Alafu nita close the bracket, nitapiga enter. Tuone imekuja 100. Ile 100 ndio hii hapa juu. Kwa hiyo sasa kupata kwa Kenya, Uganda, Malawi na Msumbiji ninashusha tu chini mpaka hapo. Unaweza ukaona. Sasa hii ni kwa Januari, si ndio? Hii ukiangalia ni kwa Januari. Sasa ninataka maybe kwa February. Sasa nikafanya hivi. Nikafuta hapa, nikaandika February. Utaona data zimebadilika. Februari data imekuwa 200, 700, 670, 200. Umeona zimejipiki automatic, zimerudisha value zile zile. Kwa mfano nataka za Juni. Sasa nikakuta hapa nikaandika Juni. Unaona 400, 650, 490. Kwa hiyo hii hapa ni horizontal lookup function. It is clear. Inaonekana kama ilivyo. So ngoja nikupe mfano mwingine wa vertical lookup function. Vertical lookup function. Vertical lookup function. So hapa angalia vizuri. This is the same, nina country. Okay, no, huku niweke months. Let's say huku ni months, alafu huku ni country. Let's say naanza na TZ. Sasa katika months hapa nina January, nina February, nina March, nina June. Nina June. Ukija ukiangalia vizuri hapa kwenye table yangu hii niliyoiandaa. Kwa hapa naweza nikaanza na vertical lookup function, nikaclick vertical lookup function. Hii hapa. Alafu mimi ninahitaji detail labda za kwanza, na click hapa G21 kama ndo style yangu ambayo na loop. Alafu nina click table yangu kutoka hapa mpaka hapa. Nikisha click kama hapa naweka koma, alafu sasa naangalia. Ukiangalia kwenye hapa country Januari iko
column namba ngapi? Ni column ya kwanza kabisa, alafu Februari ipo column ya pili. Kwa hiyo sasa ili data zisichanganye, kwa sababu hapa data zetu tunapita kwa country. Kwa hiyo naweza nikasema hivi, kwa sababu Tanzania kwa Januari ipo column namba 2, nitaweka namba 2 hapa, alafu nitaweka comma, nitaweka 0, nita close bracket, nita press enter. Kwa hiyo utaona ni 100 hapa. Kwa hiyo unaweza kuona hapa vizuri ni 100 imekuja. Hii hapa 100 na hapa 100. Kwa Februari ni the same mpaka Juni. So kwa sababu hii ina piki vertically, ukiweka hivi itakusumbua. So let's say una piki hivi, so pia inaonekana inakusumbua. Actually ina trace automatic katika data husika ambayo umeiweka. Kwa mfano let's say tunataka kwa Februari, una click hivi, iko sign, unaandika vertical lookup. So let's say tunadili na TZ bado, alafu inter table yetu ni hii hapa, alafu pia what we look ni column ya 3 ambayo ni Februari. Kwa hiyo tunaweka namba 3, 0, tuna close bracket, tunapiga enter, unaona ni 200. Let's say inahitaji kwa March, then taandika vertical lookup. Hii hapa imekuja, double click. So kama kawaida nadili na data za TZ, yani Tanzania, naweka koma na highlight table yangu yote, ila naenda kwa March. March ni column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Kwa ni column ya 4, naweka 0 kupata exact match. Nikumbushie kidogo kwenye upande wa Excel, kwenye hizi vertical na horizontal lookup function zenyewe zinaelezea kitu kinaitwa approximate match na exactly match. So approximate match maana yake ni kwamba ukiandika true inaweza kuleta value ambayo is not exactly the same, lakini ukiandika exactly match maana yake inaleta the same data. Kwa mfano ukiandika neno false au 0 ni maneno na simbo ambazo zinatumika kuleta na nilikuleta exactly match. So na close bracket hapa, napiga enter. So unaona ni 300. Ukisema ushushe chini hivi itakataa, kwa sababu hii inapiki vertically, haitaleta result za chini. Kwa hiyo ni simple tu, unaenda una undo. Nachokifanya hapo naandika G21, unaisaidia, alafu unaiangalia imepiki vibaya, unairudishia juu hapa. Ukiangalia hapa na hii hapa unaipandisha mpaka hapa, then unaangalia imepiki namba 4, lakini sasa tunataka June. June ni column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5. Kwa hiyo hapa tunaandika namba 5, then tunapiga enter. Natakiwa tuletee 400, so tunapiga enter hapa kwenye June. So unaona imetuletea 400, kwa hiyo imeleta jibu sawa na pale. Kwa hiyo hii ni difference kati ya horizontal lookup function na vertical lookup function. So ukijua kuitumia vizuri, maana yake wewe horizontal unacheza na row na vertical lookup function unacheza na column. Kwa hiyo ni simple katika kuitumia. Kwa hiyo tuongezee na baadhi ya function chache. Kwa hiyo tuende kwenye basic function hapa. Kuna function inaitwa rept, proper, now na median. Okay, tunaweza tukaiongezea tu rept na proper. So rept kazi yake ni nini? Nikija huku kwenye upande wa Excel yangu, kwenye upande wa introduction, twende kwenye new sheet. Okay, ilikuwa ni sheet namba hapa, kumbe ni sheet namba 7. Okay, sasa hapa nataka tutumie function nyingine. Hizi tayari tushazidiscuss. Inajulikana kama rept. So rept function kazi yake ni kutengeneza a chart. Yaani kwamba unaweza ukawa na numbers either in terms of Roman au in terms of numbers za kawaida, ukazichange into a chart. How? Let's say hapa ninaandika labda 1 hapa 2 hapa 3
hapa 4, hapa 5, hapa 7, sorry, of course nitapa 9. Sasa hizi naweza nikatumia function moja inaitwa Roman. Function ambayo inaitwa Roman. Roman kazi yake ni kuchange namba za kawaida into Roman number. So naweza nikaandika Roman, so naenda kuzichange hizi namba into Roman. So nitaandika Roman na change hizi number into Roman. Kwa na close the bracket, napiga enter, so imechange into Roman. So nikishusha mpaka hapo unaweza kaona imechange into Roman. So hapa naandika rept. Naandika rept. Kwa hiyo hii rept kama nilivyoambia ni function ambayo ina change numbers into chart. Kwa hiyo hapa kuna mwingine anaweza kama anataka kufanya namna ya kuangalia hizi numbers in terms of chart, ni simple. So double click kama kawaida, andika chart. So andika rept. Then double click. So highlight namba moja tu. Then close the bracket. Press enter. Okay, let's say highlight hapa mpaka hapa, napiga enter. Kuna vitu nilikuwa najaribu kutest kuipa function yangu namna ya kutrace data hizo, imeshindwa. Kwa hiyo hapa na direct moja kwa moja kama inavyotaka. So kama ilivyokuwa kawaida, anza na left. Kishaanza na left, double click. So ukiangalia vizuri hapo ameanza na text then a number times. Kwa hiyo hapa tunajua herufi I. Kwa hiyo mimi ninachokitaka, let's say naanza na hii hapa, nafungua semi, naandika I, then nafunga semi yangu. Hiyo ni I, nimeiweka, nafunga hapa, then naweka koma na create cell ambayo inatakiwa itokee kwa mfumo wa I. Nikiklik hii namba moja itapiki, au hii hapa itapiki. Let's say to close bracket. So ukiangalia hapo, let's undo. So inaonekana hii Excel ina baadhi ya errors. So nime clear hapa, najaribu ku clear hapa. So ngoja ni clear vizuri kabisa ili isilete errors. So tunaweka equal sign, then tunaandika kwanza, tuna open the bracket kama ilivyo kawaida. So tuandike left, then double click, then your text nataka Y nimechagua I kwa sababu ukiwa unataka kutengeneza just like a chart, it is better ukatumia I ili kuweza kukuletea a visual ambayo ni nzuri kwako kwenye kuinterpret. Kwa hiyo hapa ninaenda ku click cell ambayo nataka itokee, ambayo ina contain number times. Nataka itokee mara moja. So nita close bracket, nitapiga enter. So unaweza ukaona hapa imetokea mara moja. So nikisema nishushe hadi huko chini, unaweza ukaona zilivyotokea hizo yani kwamba nimetaka itokee mara moja, hapa itokee mara mbili, hapa mara tatu, hapa mara tano, mara sita. Kwa hiyo sasa, kwa mfano nikipiga enter nikaweka 10, unaweza kaona huku pia inaongezeka. Nikapiga enter nikaweka labda 300, nikaandika labda 116, nikapiga enter. Unaweza kaona jinsi ilivyokimbia na nili yangu imekimbia mpaka huko. So naweza nika reduce, labda nikaweka 26. So unaweza kaona imepungua hapa, nikaandika labda 56.
Sasa unaweza ukaona jinsi ilivyo. So unaona inatengeneza kama chart fulani hivi. So unaweza ukafanya hivi, uka highlight, ukaenda hapa ukachagua hii hapa kwenye kukoleza, ukachagua hii hapa. Ukiweka hii hapa, unaona inavyoonekana vizuri zaidi, ndio. Kwa hiyo left function kazi yake ni unakuwa una highlight numbers, lakini unataka in terms of chart. Kwa hiyo wewe unachokifanya ili contradict kule kwenye kupresent chart yako, it is better ukatumia capital letter I, ili ukiweka pale kwenye system kama hapo double click function inaonyesha tumeweka repetition ya I katika idadi ya namba ambayo nimechagua. Kwa mfano nitarepeat I ambayo ni hii hapo kwa moja, kama katika cell yangu kuna value ya moja. Kwa hiyo repetition inamaanisha una write text alafu then unataka iwe repeated for how many numbers. Kwa hiyo hapo tupochagua I ili kuweka a better interpretation, lakini ukiweka LK manake hapa hiyo nanili yako haitakuwa na good interpretation ukiweka K hapo. Lakini sasa kwa wewe ushaelewa, manake tutaibakiza hiyo I. So hiyo ni function nyingine ambayo inaelezea mambo ya Excel kwenye upande wa basic Excel function. Okay, tunaweza pia tukaangalia hapa, tunaweza tukaishia hapa kwa sababu tuna discuss formula chache in deep ili kuweza kuona vizuri, na tunajaribu misconcept au kuzichanganya kidogo tuone how they work. Lakini ukiangalia vizuri, ukichanganya kidogo inaleta result tofauti. Kwa hiyo it is better kawa makini sana unapoitumia. So nenda straight, angalia function inadili na nini. Ukianza kuisummarize kwamba horizontal lookup function yenyewe ina trace data horizontally. Kwa mfano uliona Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi na Msumbiji tulivyo traced katika kila month. Pia tukaona vertical lookup function ambayo inadili na data za vertical kwa kudili na column, kwa sababu column hapa ni Januari, Februari, Machi na Juni. Kwa hiyo unataka data ni column, kwa mfano Januari, Februari, Machi na Juni, maana yake it is better kutumia vertical lookup function. Ila ukitaka ni row, labda unataka za Tanzania, Kenya, Uganda na Malawi, it is better ukatumia horizontal lookup function. So tuna function nyingine tunaiconclude hapo ambayo inaitwa repetition. Ile function kazi yake ni una repeat herufi fulani for how many times ambayo unahitaji. Ukiangalia vizuri tulirepeat I. Sasa tulichagua hizi hapa numbers 1 2 3 na zinaenda. So unaona inavyojirepeat katika idadi ambayo tunaiclick. Kwa sababu ukihesabu hapa I ni 2, okay? So asante kwa kuangalia channel yangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana na muwe na muda mwema.